The Interview Show. Jeje, again tunakutana kwenye chimbo letu lile lile la mastori ya kila siku. Na hapa leo tupo katika The Interview Show, kipindi chako ambacho kinakutanisha na mastaa wako ambao wapo around mazingira ambayo unaishi. Leo hii studio tupo na mgeni wetu anaitwa Luta, Mr. Picha. Tutamjua kiundani ni nani na vile vile tutaweza kuelewa muziki wake anaofanya kwa style ipi na ni kivipi anachukua mashabiki katika mtaa ambao yeye yupo na upande ambao yeye anaofanya muziki. Eh bwana Luta, karibu. Asante bro. Yes, kwa sio kujua kwa majina sahihi kabisa yale ambayo ni ya serikali. Unaitwa nani? Mimi naitwa George Tobias. George Tobias. George Tobias. Tukiongelea George na tukiongelea Luta ni watu wawili tofauti, si ndio? Ni mtu mmoja. Mtu mmoja. Tukiongelea George tunaongelea mtu ambaye ni msomi, si ndio? Na vipi kwa tukimwongelea Luta na career yake? Tuseme Luta ni mwanamuziki. Luta ni mwanamuziki. Atushitia. Ambaye kwa upande mwingine anaitwa nani? George Tobias. Bwana, wewe ni graduate, si ndio? Yeah, bro. Kwa wale ambao hawaelewi. Na uliweza vipi kupangilia muda wako kufanya muziki pamoja na kuweza kusoma kwa pamoja? Okay. Nisema cha kwanza ni discipline. Unajua ile kuheshimu shule na kuheshimu kipaji limenisaidia ku maintain vitu vyote kufanya kwa wakati mmoja na vitu vikaenda. Kwa ni nidhamu tu ya kuia muda na nidhamu ya my talent na career yangu ambayo ni kusoma. Yeah. Ili kuchukua muda gani kutambua kwamba una kipaji cha muziki ambao unaofanya? Nadhani tangu nikiwa mtoto nilikuwa napenda sana kucheza. Yaani nilikuwa nikifika kwenye sherehe nikicheza mimi nichukua ndazi, vitumbua hivi kwa kawaida tu. Kwa hiyo unajishindia sana vitu vya ngano. Anyways. Yeah. Alright. Na ilikuchukua muda gani mpaka kuja kuingia studio? Yaani nataka kujua ni mara yako ya kwanza unaingia studio. Okay. Ulikutana na ile muhemko upi? Tuseme kuna ile ugeni fulani hivi. Yeah. Nakumbuka kama 2018. Yeah, right. Kitu kama hicho na kufanya ngoma yangu ya kama nilipotapuliza na ana demo fulani hivi, ana beat ikapita freestyle baadaye nikaandikia kwa hiyo kwando. Lakini kuna ugeni fulani ambao mtu anakutana nao unafikiri unaingia studio, unajui maana back folk, unajui nini, kwa unaelekezwa sana hapa. Alright. Yeah, bro. Kwa hiyo ilikuchukua muda gani kuweza kupata idea ya nini niimbe na nichague muziki gani ambao niimbe? Tuseme ni almost mwaka mzima, kwa sababu mimi baada ya kumaliza form 6 nilikaa mtaani mwaka mmoja. Right. Na kumbuka nilikuwa mitaa ya pwani, kwa nilikuwa nachunga mifugo, mbuzi nini, kulikuwa naingia polini. Kule polini kuna unatoka nyimbo, unafanya mazoezi ya sauti, kila kitu. Kwa hiyo nisema muziki wangu ulitokea kule, kukaa peke yangu kujifunza vitu vingi polini. Alright. Yeah, bro. Na maybe tujue ni nini matarajio yako katika muziki wako ambao unaofanya kwa sasa hivi? Yeah. Mimi niseme lengo langu ni kuomba kwa sasa hivi, kwanza muziki wangu ni kazi yangu tu. Ni kazi yangu, kwa hiyo I wish iwe blandi ya kuniingizia pesa na kufanya maisha yaende. Right. Yeah, kwa music kwa sasa hivi ni kazi yangu. Ni kazi. Yeah. Unahisi kwa sasa hivi? Yeah. Unaudai muziki au muziki ndio ambao unaudai? Niseme muziki unanidai. Muziki unakudai. Ni kipi zaidi? Unakudai zaidi pesa au unakudai zaidi muda wako? Cha kwanza unadai kuanzia kazi, pesa na muda. Right. Yeah. Okay, tukiongelea muziki wa Tanzania kwa sasa hivi, unatawaliwa na manguli watatu. Sawa. Sawa. Yeah. We got Diamond Platnumz. Yeah. We got Alikiba. Yeah. Na vile vile ambaye tunaye ni Harmonize, ndio? Yeah. Yeah. Tembo. Yeah. Unahisi yani ni vipi itakuwa rahisi kupenya bila kupitia kivuli cha hao watu kwenye muziki wako? Ameniseme mimi ni na kipaji. Unajua na vitu vyangu mimi navijua ambavyo nikifanya hata tukiwa watu 30 kwenye ngoma nikifanya zote huo nani kaimba kwa ile uniqueness ambayo ninayo nitafanya watu, kwa sababu unajua mtu akishamsikiza Diamond Alikiba Harmonize kuna vitu ambavyo ukifanya vya tofauti na hao itampa kitu kingine cha kuongeza kwenye ladha ya muziki anaponisikiliza. Right. Yeah, bro. Okay, tukimwongelea Luta tunamwongelea mtu ambaye ni mwimbaji, si ndio? Yeah. Tunamwongelea pia ni mwandishi mahiri zaidi wa muziki. Yeah. Si ndio? Na ni muziki gani ambao unahisi unaweza kuandika vizuri kabisa? Okay. Kiasi kwamba hata mtu anaweza akatamani. Yeah, asili yangu mimi napenda R&B. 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 Yeah, R&B. Na ni msanii gani ambaye una wish kumwandikia katika hawa ambao wapo kwenye top? Na ikiwezekana ni kufanya naye kazi, kwa kwenye inaweza kuwa rahisi sana. Anaishi kufanya kazi na Mawasama. Yeah, Mawasama, Liz Nandi, Lubi, na mesha ya chemistry ya ndaje na mkaka. Yeah, right. Tuweza kitu fulani hivi. Kitakuwa so hot. So do you wish iwe ni kama collab, ni kwamba maandishi yako ndio ambayo yamewakutanisha au
hiyo ni kwamba na wewe umo ndani ya hiyo ngoma. Auishi kwa maandishi na mimi pia nikiwemo. Right. Yeah. Kwa hiyo whatever. Yeah. Tukiacha hilo pia, muziki sasa hivi umegeuka kuwa biashara, eh? Ndio. Na kuna tofauti kati ya muziki wa TMK na Ume Family ile kitambo hicho. Na vile vile ulishahama kutoka kwenye ule muziki ambao ulifanya kina Mr. Nice pindi cha nyuma. Yeah. Sawa? So, sasa ili uweze kufanikiwa katika muziki lazima uwekeze pesa. Vipi kuhusiana na kwako Luta? Mimi naamini nimesema kwamba muziki sasa hivi pangu ni kazi. Yes. Kwa hiyo naweka effort zote financially, akili na muda ili kuhakikisha kwamba sifanyi kitu kingine kwa ufasaha kama muziki. So effort yangu tipo kwenye muziki sasa hivi. Na nafanya kama biashara. That's why ni kazi yangu. Right. Yeah. Na kwenye muziki tunaamini kabisa kama unafanya muziki basi umechagua pia iwe ni kazi yako na iwe ni maisha yako, si ndio? Ndio bro. Na kwenye maisha huaga tukosi changamoto, si ndio? Yeah bro. Vipi kuhusiana na wewe, ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye career yako ya muziki kwa sasa hivi? Niseme kwamba cha kwanza ni watu. Watu sahihi ambao wakimwona wako kwamba ambao wanaweza kumsikia Luta wakamnyanyua. Cha pili ni pesa. So mimi naamini sisi pesa kwa sababu pesa haziko njiani, ziko kwa watu. Kwa hiyo ikiona watu ambao wanaweza kuni support kwa pesa kimawazo, yeah, itakuwa vizuri, nitashukuru sana. Kwenye kiri yako ya muziki ni changamoto gani ambayo umewahi kuipata mpaka ukawish kwamba mimi niachane na hili jambo kwanza nirudi nyuma? Anisho ya ile usnitch kati ya ma artist. Kuna kazi cha kufanya. Mm. Ikaniomea kwa ngoma kwenye ile ngoma mimi ndio nimeficha wenzangu wote. Kwa hiyo kuna kati ya wale ambao tulifanya ngoma kuna mmoja alikuwa anikubali sana. Kwa kana sibana kwenye ile ngoma bado tulifanya tufanya. Kwa hiyo kuna watu wengine akawa hapendi kwamba inakuaje tulifanya kazi afu mtu mwingine kama mtuzidi hivi. Kwa hiyo watu wa sauti fulani anaimba hivi aweza kafika ona tufanye mbona anaimba kama yeye haujasogea na nini. Kwa hiyo yani nilikasha sana tamaa. Lakini yafika. It's okay, the time will tell. It's heavy, I'm here. Okay, yeah. Na inakuchukua sifa gani za mtu, yeah, ambayo unaweza kumsikilizisha mziki ambao upo kwenye stock yako ya mziki? Okay. Ule mziki ambao bado hujauachia, yeah, upo ghetto. Okay, niseme kwanza lazima awe ni mtu ambaye yuko lili, yani ni mwanangu ni ile damdam. Hawezi kunisinisha kwa sababu namsikiliza mtu kazi yangu kwa sababu ile aone kama kuna changamoto aseme, kama kuna kitu kizuri anaweza akakisema ila tukapewa kazi nyingine tukifanya. Kama ni kibaya basi tukitoe. Kama hiki Luta kifai, hiki umezungua hapa, hiki ni kitu kibaya. Yeah bro. Vipi kuhusiana na gangs hizi, kufanya kazi kwenye gangs pamoja na yani kufanya kazi na watu ambao mnakuwa na matazamio ambayo yapo sawa. Vipi kuhusiana na hilo? Umewahi kulifikiria au kuwepo? Mimi naishi sana kwa sababu unajua kama nilivyosema ile bango hapo, no one can work alone. Right. Yeah. Kwa hiyo naamini kwenye nguvu ya watu. Nasema kwamba mimi naishi nipate watu ambao wanaweza kunisupport. Kwa hiyo naamini sana kwenye watu ambao wako positive, mfano Luta ni nani? Ambao unajua Luta ana vision gani, anafanya uwezo wake kuanzia sauti, kuandika na kila kitu ni yupi. Kwamba hata kifikia stage itakuwa nazingua mbona Luta. Uso wao ambao tunakuona nakuwa. Yeah, kwa hiyo nahitaji niwe kwenye huyu ya watu kama hao. Yeah, nisiwe kwamba ndaswe ni huyu hata nisikie mimi kwa sababu ni jamii ambayo tuko tunafanana. Yeah bro. Na vile vile wewe ni mwimbaji mzuri sana wa karaoke. Yeah, yeah. Inakuchukua muda gani au inakuchukua sifa zipi wewe kuzifikiria ili kuweza kuchagua jukwaa lipi ambalo mimi niende kuperform karaoke? Okay. Acha kwanza ni kuangalia kwanza uandaji wa jukwaa. Na pia fans wa hicho kitu ambacho mimi nitakifanya. Yeah, naangalia vitu. Na choice ya nyimbo zako inategemea nini? Kwa sababu mara nyingi mtu anakifanya kitu vizuri kile ambacho anakipenda. Okay. Yeah. Kwako. Kwa naangalia yani songs ambazo mimi nazikubali. Kwa hiyo mosi kama ni R&B zuku au ni ambayo mimi nagusa kuanzia feelings, uandishi, melodies, upitaji beats, naangalia kitu kama hicho. Right. Kuna muziki ambao huwezi kufanya kabisa? Yeah, nadhani. Upi? Nadhani talabu sijawahi kufikiria kwa sababu aise. Sijua kini nadhani sije kukanga kama nitafanya taarabu. Lakini ikitokea imeandikwa. Ikitokea kwamba hii nifanya nikaona beat. So mimi ni mtu ambaye niko affected na beat.
sababu viti kikaa tu sikia flow zinaanza kuja au kinelo zinakuja. Kwa hiyo lakini naamini kama mimi nimejiandaa kufanya muziki wa kila aina. Yaani ni mtu mpenzi kabisa kwa switch na afu nikaa nikaua vile vile. Okay. Kama msanii usha perform sana kwenye majukwaa mbalimbali, ndio? Ndio. Ni jukwaa lipi ambalo uliperform mpaka ukaona kwamba hapa kweli hapa nimeumiza? Mimi nakumbuka ilikuwa ni kwa Moto on Fire. Tulifanya Tumaini. Nifanye vizuri sana. Au ni is my history. Kwa hiyo pale bro. Kwa hiyo hiyo nakumbuka sana. Okay. So turudi sasa nyumbani. Ndio. Nyumbani wao wanaupokea vipi mziki wako? Je, wazazi na watu wako wale karibu na familia nao ni mashabiki zako pia? Akuseme kuna mganyiko, kuna sababu unajua mimi ni graduate na namshukuru Mungu nilipoform fresh ambacho nitakuwa na kusoma masters na utakasha. Right. Kwa ilikuwa ngumu hata kimfanya hata mama mwenyewe akasema bwana unajua kuna kipindi unapata pesa una invest kwenye mziki. Wakati bado kuna familia, kwa sababu mimi ni first kwa kile bahati mbaya mzee yangu. Kwa mimi ni pia kama kitu cha familia. Right. Very sorry for that. Kwa kuna wakati unakuwa unapambania mziki kwa familia na kuwa iko idol hivi kwa mama naona kwa hiyo mtu asajiliwe na amemaliza chuo. Lakini kuna moment ilifika mama nikamwambia bana nilikuwa show fulani nilizo kusema kaperform kama masaa mbili nikapata kama 50 nikamwambia mama bana nifanye kitu fulani ndani masaa nikapata kitu fulani basi tugawane kiasi kwa mama vipi niendelee na muziki au nitafute kazi. Akasema endelea baba. Kwa mpaka this time mama ni support ya sinema ya mama. So pia sababu nakuwa najua mtoto huyu anapenda kucheza kwa hiyo music sio kitu kigeni kwapi. Lakini kwa basi ndugu wengine hawaelewi wanaona just like ni ngumu tu na mimi natapoteza muda. Okay. Yeah. Mimi naamini uwezo wa mtu unasababishwa na ile passion ambayo anakuwa nayo au passion ya wale ambao wanamtazama. Yeah, ni mara ngapi mama amekuwa akikwambia kwamba unaweza? Aniseme tangu nikiwa mdogo sana. Alikuwa akiniambia naweza na ilikuwa tu kwa sababu nakumbuka kuna basi event shakutokea kuna mimi nilifika mtoto nilikuwa napenda sana kucheza. Kwa hiyo kuna ishi kutokea ishi fulani hivi. Alikuwa anachelewesha mdada na mkaka. Yule mkaka kashinda. Anakaa kwa bwana kuna ishi fulani imetokea same fulani. Pia kaka kuna kashindwa. Kwa hiyo akaja jua sana mwanangu kule nyumbani. Akikaa kwenye chikiti. Atashinda na ikatokea moment tutakutana na yule dada pia. Akamshinda. Kwa hiyo kuna cheza sio kwa namna hata dada alikuwa anashinda. Kwa hiyo muziki yenu uko kwenye hapa. Right. So ina maana neno naweza kuwako ni la kawaida sana, si ndio? Linakupa nguvu kwa kiasi gani? Kubwa kwa sababu unajua hakuna kitu chochote bila fikra na mtazamo. Kwa hiyo mimi naamini nguzo ya kwanza ya jambo lote ni akili yako inawaza nini. Ni watu gani ambao hawawezi kabisa kuwa washikaji zako? Yaani tunajua kabisa kwamba huyu mchizi yupo hivi. Okay. Hawezi kuwa kabisa mshikaji wa Luta. Mimi niseme watu ambao watu wepesi. Wepesi, wepesi kiaje? Yeah. I mean watu ambao hawapendi kujifunza. Wasema kwamba wasema kwamba mzee anejifunza ni bora kuliko kijana ambaye asijifunze. Kwa hiyo Luta ni mtu ambaye anapenda kujifunza. Hata nikiona kitu na mimi kama nikizuia simu yangu mimi napenda kushare na bana hiki kitu kikoje. Right. Kwa mimi so much na so Google. Amelena. Kwa najifunza mimi najifunza. Kwa nini kutana mtu ambaye labda anafahamu kila kitu? Okay, sio like. Atuwe tukameche. Okay. Picha ni kazi yako mpya na latest zaidi, si ndivyo? Yeah, hivi ni nini ambacho kilikusukuma kuandika ngoma na kuiita Picha na mtu ambaye bado hajaisikia ina maadhi ya namna gani? Okay, Picha inamzungumzia mtu yeyote ambaye hana body, hana six pack. Na kwamba hana muonekano mzuri sana ambao mtu akimtumia picha yake akionekana tu mtu anaweza kumpitia. Vimba umba. Yeah, lakini nenea na mwema kupenda vile vile. Mm-hmm. Yeah. So, yani mtu ambaye bado hajaelewa kwamba ngoma yako hii ya Picha umezungumzia nini? Hebu muelekeze kwanza. Maki nimezungumzia hali ambayo inaweza kumkuta mtu ambaye ni wa kawaida, ambaye hana muonekano mzuri physically. Mm. Ambaye amempenda mtu ambaye yuko mbali naye, ila wanafahamiana kwa njia ya mitandao ya kijamii. Bila WhatsApp basi baada mtu labda anaweza kana sauti nzuri, labda hivi na hivi lakini hana muonekano mzuri. Baada kutupia vizu mawe nini akaeleweka kanibana nikuone basi akituma sasa picha ndio tatizo sasa anakuwa anajisukuma kwa anavyoonekana hivi mtu atakubali kwa ile auto kama ni issue mtatema kwa niumie sana najua kitu so, kama yeah. So inakuwa ni kama wasiwasi wa mwana hivi kwamba nikishatuma hii picha hivi itaeleweka kweli itaeleweka una na hii imelenga zaidi kwa upande wa wanaume au pia hata kwa msichana yeah kwa wanaume imekaa pia yani kwamba kwanza inazungumzia hali ambayo ipo. Mm.
sawa. Lakini pia topic kubwa hapo mbaki ni kwamba mtu usiangalie sana physical appearance. Angalia mtu anapenda tu. Just can we match, kuna future kati yetu mimi na yeye. Usiangalie sana anavaaje, sio mko anaweza kazima hizi body anaweza katengeneza mtu mmoja kapata kitu. Moyo ndio hivyo cha msingi sana. Okay. Yeah. Na ngoma ya picha imekupa mafanikio kwa kiasi gani? Acha kwanza ngoma ya picha imeniongezea cha kwanza mashabiki wapya wengi. Yeah, ukipita mtaani ukuta watu wanakubali hata kama nijue kile anapiga ngoma ya picha na enjoy. Cha pili kukutana presenters wakubwa Tanzania, kufanya nao kwenye mini kulipa interviews. Na kama unafanya sasa ile kurisk media hapa ni trust kwa sababu tuna kazi ya picha pia imeenda. Lakini kitu kingine kwamba imenipa uwanja wa artist wenzangu na mimi na kufahamu kwamba Rute bana ana kitu kizuri. Yes, we can do something. Tuweza kufanya collab kwa kuna collab kubwa zinakuja nyingi kutokana na kazi ya picha. Kwa hiyo picha ni embracing ni sogea sana. Okay. Yeah, bro. Na hem tuongelee kidogo picha hapa. Yeah. Ni mara ngapi ambapo umepanda kwenye majukwaa na kuiperform hii ngoma? Na mapokeo ya mashabiki yako vipi? Ni almost ina vibe like picha kama unavyojua. Kwa hiyo na watu wamekuwa kienjoy. Yaani nikipanda tu nikipigwa tu nikipigwa watu wanaanza kuenjoy nini. Na tunaimba wote. Yeah, bro. Okay. Nakumbuka kwenye show ya Wa Moto on Fire. Yeah. Tumaini. Yeah. Ulipiga hii ngoma. Yeah, bro. Na uliperform. Yeah. Ilikuchukua kwa muda gani ni kufikiria kwamba either nipige playback au nipige a cappella? Okay, mimi nadhani nilikuwa niko lady kwa sababu mimi ni featured by vocalist, mimi vocalist. Kwa hiyo mimi nilipenda kwa vocal kawaida ni sawa. Lakini tulisema ukiitwa kwa sababu unaanza na kafukavu au kakapela ina mtu kuna mtu sio studio sio kinyata live anaweza kufanya vitu. Tuka enjoy. Yeah. Anyway, tuongelee kuhusiana na shows zako za sasa hivi za hivi karibuni. Yeah. Una show lini na ni wapi? Okay, shabiki yangu ambaye anisikii sasa hivi tuna show siku ya Idi, Idi Mosi. Kwa Ilula pale waje kwa wingi kuenjoy twimbe wote to fly. Yes, lakini pia kuna show nyingine ambayo iko Mbinga pale tarehe 29 mwezi wa 5. Kwa hiyo watu wajiandae sana, tutaumiza kwa sababu tuko na platform ya watu wasanii wakubwa wengi tutakuwa nao kwenye stage. Kwa hiyo mtu pia anaenda kuonyesha kitu kikubwa ambacho watu hawatarajii kumuona. Yes. Right. Yeah, bro. So baada ya mafanikio ya picha, yeah, na shows ambazo tayari ushafanya na hizo, yeah, ambazo zipo karibuni, yeah, hiyo ya Ilula Miss Course. Sawa. Karibu sana. Hata hiyo ya Mbinga yenyewe nitaangalia, yeah, namna gani ya kusogea mpaka hapo. Karibu sana. Ni lini sasa tutegemee kazi mpya? Kazi mpya ni mwezi wa 6 hapo katikati hapo. Au mnadhani mwezi wa mwezi ukaisha mpaka kiblessi tutakuwa na nyimbo mbayo. Tutaimba kuanzia mtoto, msichana, kaka, baba, mama, babu na bibi. Right. Yeah, simple term. Simple. Kali kuliko picha. Simple term na kali kuliko picha. Yeah. Ya bwana wewe, cha kwanza huwa kina vibe black. Yeah, sawa. Cha kwanza huwa kina vibe black, yeah, na hisi kwa ile picha. Yeah. Hem tafuta mfuniko afu uifunike hiyo picha. Sawa. Hatuwezi kusema tu tunaigeuza. Sawa. Tafuta mfuniko uifunike kabisa. Ndio kazi yangu kubwa ni hiyo. All right. Yeah, maybe kwa wale ambao ni mashabiki wapya kabisa kwa wanakuona for the first time, yeah, wanaweza kukufuatilia vipi kupitia mitandao ya kijamii inaongelea Instagram, Facebook, YouTube pia? Okay, cha kwanza niko Instagram kama I am Luta, Luta ya LUTA, lakini pia nipo Facebook natumia Luta TZ, lakini pia YouTube kazi zangu zipo kwa kamti imeandikwa Luta. Kuna mtu akiandika Luta picha atafika pale YouTube, ataangalia kazi, naomba like, subscribe, sana comment na share. Yeah. Right. Lakini pia kazi yuko Audio Mac pale, anaweza ka stream ili kutupa nguvu ya kwenda. Hadi uko baba. Tupo bro. Kweli umeamua. Yeah bro. Umeamua. Yeah. Inakuchukua muda gani? Yani nataka kujua hizo connection ilikuwa vipi mpaka kuanzia kuuza muziki wako kwenye online platforms na mambo. Atuseme ni issue ya kuona wenzangu wanafanya nini. Na target yangu ni ipi? Right. Yeah, you know, I came to come up for to come in. So we see music at on a pata kupitia YouTube, ma audio max kule, yeah, kwa tunaona. What is this? Twende kule. Anyway, yeah, tusile muda hapa. Sawa. Naomba uongee na mashabiki zako kwa ile lugha ambayo wewe na wao huwa mnakutana. Sawa. What's up, sama pip, mimi naitwa Luta, Mr. Picha, Mr. Melodies. Tupate kwanza kitu kidogo sana kuhusu picha. Nishamtemea sumu ila natake tenione.
Nataka picha jilizisha na bode na miki mbao mbao sixi paksi ndo sina. Sa itakuwaje kama mtoto wa watu akintema. Itaniumiza sana, itaniuma, itaniumiza sana, itaniuma. Oh, ukinitema picha, mwili wangu mdogo mdogo, sa utanipenda kwa picha. Na kupenda usida tena foto, ila moyo, baby, usinilote. Mana utaniumiza, oh, picha, yeah, bro. Bwana, hiyo ni lugha ambayo huwa anakutana na mashabiki zake kupitia mic, yeah, anaongea, alafu namkuta kupitia speaker. Bwana, huyo ni mgeni ambaye tulikuwa naye siku ya leo, na hiyo ndio ilikuwa time yangu mimi na yeye, Mr. Picha, yeah. I am Luta kwa Instagram, Facebook kwa Luta TZ, YouTube andika Luta Picha, utaipata the latest ngoma ambayo yeye ameiweka muda si mrefu, lakini mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Sisi ni Riziki ya Media, mtangazaji wako ni mimi Getson. Ni follow kupitia Instagram @officialgetson, lakini pia usahau kutufollow kupitia Instagram as Riziki ya Media. Hata YouTube pia tunatumia the same name. Nyuma ya kamera ni Evan Siaga akiwa na Juma. Next time, that was my time with Luta. Karibu tena mzee wangu. Asante sana bro. Thanks. Yes.